Mwanamke ukiwa kwenye siku zako usithubutu kufanya makosa haya, utaharibu kizazi. Kila wanawake hupata hedhi kila mwezi kulingana na mzunguko wao. Hedhi ni damu inayotoka kwenye kiungo cha siri cha mwanamke wakati wa mzunguko wake wa kila mwezi, na hedhi hukoma wakati mwanamke anapofikia ukomo wake wa hedhi. Mtazamaji wangu, wakati wa hedhi inatajwa kwamba mwanamke unapaswa kujitunza mwenyewe na kufanya usafi sahihi, na kila mwanamke anayepata hedhi hupata dalili tofauti katika kipindi ambacho ni cha kawaida. Sasa dalili hizi zinaweza kuwa katika hali ya maumivu tumbo na mabadiliko ya hisia. Hivyo kwenye video hii tutaangalia makosa mane ambayo baadhi ya wanawake hufanya wakati wa hedhi, ambayo ni pamoja na haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni pamoja na kukana pedi muda mrefu. Ni muhimu kwamba wanawake wanapaswa kubadilisha pedi zao baada ya muda mfupi wakati wa hedhi. Madaktari tunashauri kuwa haipaswi kukaa kwa zaidi ya masaa 4, na kuacha pedi yako ya hedhi kwa muda mrefu kunaweza kusababisha maambukizi ya bakteria na harufu kali sehemu zako za siri. Hivyo kama mwanamke, usafi ni muhimu. Lakini jambo la pili ni pamoja na kutumia dawa za kutuliza maumivu. Ni kawaida kwa wanawake kuumwa na tumbo wakati wa hedhi, lakini baadhi ya wanawake hunywa dawa za kutuliza maumivu linapozidi. Kuchukua vidonge haipendezi kwa sababu sio nzuri kwa afya. Kuchukua dawa za kupunguza maumivu kunaweza kuharibu baadhi ya viungo muhimu vya mwili. Badala ya kuchukua dawa za kutuliza maumivu, unaweza kuchukua maji ya moto ukanywa ili kupunguza maumivu. Mtazamaji wangu, jambo jingine ni pamoja na kutozingatia rangi ya damu. Hili ni kosa jingine ambalo baadhi ya wanawake hufanya bila kujua kwenye kipindi hiki cha hedhi. Rangi ya damu kwenye kipindi chako inasema mengi kuhusu afya yako. Sasa unapoona mabadiliko katika damu yako wakati wa hedhi, tafadhali sana hakikisha unamwona daktari mara moja ili akupe msaada wa kitaalamu na ujue unasumbuliwa na tatizo gani. Kosa jingine ni pamoja na kutumia nguo kukinga damu. Nguo kwa ajili ya kukinga damu. Baadhi ya wanawake ambao hawana uwezo wa kumudu pakiti ya pedi huchagua kutumia vipande vya nguo ambavyo si nzuri kiafya, na ukweli ni kwamba wanawake wengi wa vijijini ndio ambao hutumia kwa wingi nguo na magodoro kukinga damu. Hivyo kutumia vifaa vya nguo, mtazamaji wangu, kunaweza kukuweka hasara na maambukizi. Kutumia pedi ni bora zaidi kwa sababu ni moja ya usafi. Mtazamaji wangu, yawezekana jambo hili ukawa umelisahau, lakini kumbuka kwamba nimesema jambo la kwanza ni pamoja na kukana pedi muda mrefu. Jambo la pili ni kutumia dawa za kutuliza maumivu wakati unapokuwa unajihisi maumivu. Lakini jambo jingine ni pamoja na kutokuzingatia rangi ya damu. Nimesema hili ni kosa jingine ambalo baadhi ya wanawake hufanya bila kujua kwenye kipindi hiki cha hedhi. Jambo la mwisho nimesema ni kutumia nguo kukinga damu. Mtazamaji wangu, baadhi ya wanawake ambao hawana uwezo wa kumudu pakiti ya pedi, mara nyingi wanatumia nguo kwa mara ya kanga na vitenge na vitu vingine vinavyofanana kama hivyo kwa ajili ya kukinga damu. Sasa yote hayo, mtazamaji wangu, ni moja ya makosa ambayo nimesema usithubutu kufanya makosa hayo kwa sababu unaweza kuharibu kizazi. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante sana kwa kunisikiliza.